Nimewaalikeni japo kwa dharura, kuna mradi fulani ambao nitaka kuendeleza. Ni utafiti mzuri tu. Sidhani kama mkutano utaendelea bila ya sisi kujuana. Sioni hadi eti tumuone. Si hivyo. Namaanisha tufahamiane kwa majina tu. Umegonga ndipo tutaanza sahihi. Unajua nimechanganyikiwa kidogo. Nini kinachokuchanganya wewe? Ni pale ambapo ulikuwa unazungumza kwenye mkutano. Sikumpenda huyo msichana mgeni. Nilitaka kumpenda. Nilijua tu kazi yenu ni kuzungumzia, sijui Arsenali. Sasa nimeona umeanza matusi bwana. Wewe kaka bana, acha kutuharibia starehe. Ninajaribu kuwafundisha Uafrika. Mtu anaweza dhani kuwa msichana mwenyewe ni hata. Sawa, tuzungumze baadaye tafadhali. Kuna bwana fulani anakuja. Sawa, nitawaacha kufanya hii kazi. Nami pia nitarejea baadaye.